Ehe, sasa nikuulize wewe. Ndio pale kuna wazungu, Waafrika, nani wameongea, wamekaakaa pale. Mimi ndo Diamond. Nakuja sasa na mike. Naimba hiyo hiyo kitolondo ukanikata na uondo, umeelewa? Alafu nakuja tena nataka kulewa lewa, wazungu wako pale. Hivi unadhani kuna mzungu atakayeinuka akacheza? Mfano kuna mzungu atakayeinuka akacheza, tunaacha haya. Hao wazungu hawaelewi Kiswahili, ndo wanakuuliza sasa ameimba nini yule, unawatafsiria. Kuna neno la maana litakalomuingia mzungu kichwani? Kitolondo, kitolondo, nataka kulewa. Sawa, haya, je, bana boy, sasa wewe ndo bana boy umeshikamua, kwa sababu ile tuzo wakati inatoka mimi nilikuwa niko macho na naiangalia, si unaelewa? Bana yuko na mama yake nini, si unaelewa? Angalia kilichofanyika, yani ile biti tu yenyewe bana boy imeanza kusikika kilomita, imesikika tu ile biti ukumbi mzima, wazungu wakanyanyuka, yani haijatoka sauti ana ile hata ile neno kilomita kilomita donko madongo kilo.